Hello Morogoro, hello Tanzania. Kwa jina naitwa Mr. Avugasti, mimi ni mjasiriamali mkubwa sana kwenye Alliance Emotion Global. Ni project ambayo kiukweli kiuhalisia ni kampuni ambayo inaweza kusaidia na kugusa maisha ya watu wengi katika nyanja mbalimbali, hasa afya lakini pia kipato. Binafsi huu mradi ni upokea kwa rafiki yangu mmoja ambaye ni mwanafunzi wangu. Na ni mwanafunzi ambaye anasoma Mlimani na alikuwa mwanafunzi kutoka Alpha James, lakini sikumdhalau kwa sababu labda ni mwanafunzi anakuja kuniambia habari hizo, na mimi kizingatia nilikuwa ni mwalimu wake. So nikajifunza mradi na nikaamua kufanya mradi seriously. Ndani ya mwaka mmoja kupitia Alliance imeweza kutengenezea hela nyingi sana, more than milioni 13 za Kitanzania ndani ya mwaka mmoja. Nikiangalia ni kwamba ni pesa ambayo kama ningekuwa kazini, maana ilikuwa ni shilingi 500 kwa mwezi, ni sawasawa na shilingi milioni 6 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nikiangalia wazi kwamba sijafanya maamuzi ambayo ni potofu, kwangu naona kama ni maamuzi yalikuwa sahihi. Kwa na washauri watumishi wenzangu ambao wako bado makazini na wanaamini kwamba watafanikiwa kupitia ama ni kupitia ajira, kwa ni kujidanganya tu na kupoteza muda. Fanya Alliance ina ndani ya miaka 13, baada ya future inabadilika kabisa. Kwa tunaamini kabisa yajayo yanafurahisha zaidi. So ningependa kuwakaribisha watu wote, na muda huu kama unavyoona ni saa 2 saa hizi tayari, na watu wote washaondoka wako majumbani, maana mimi ndio naifunga ofisi. Naipenda Alliance toka moyoni mwangu, ndio maana nashinda tafsiri hata jioni hata kama ni usiku, because I love Alliance, kwa sababu najua inaenda kutimizia malengo makubwa sana. Naamini haya yote yanafanikiwa kwa sababu ni kwa msaada wa Mungu, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu ana makusudi na kampuni yetu, na ndio maana ameruhusu iweze kufanya kazi hapa. Ingekuwa sio mpango wa Mungu isingeweza kufanikiwa. Naamini hata usajili wa kukubaliwa na nchi isingekubaliwa, lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu wa kubadili maisha ya watu ambao wanahitaji kubadilisha maisha yao, lazima, na ndio maana imetokea. Ili uweze kufanikiwa na Alliance ni kwamba unahitaji kuwa na vitu viwili tu. Cha kwanza ni kwamba lazima uwe na hasira na maisha yako. Namba mbili, lazima uwe tunasema uwe na chuki, yani uwe na hasira lakini pia uwe na njaa ya mafanikio. Yani uwe na njaa ya mafanikio lakini uwe na hasira, kwa maana chukia maisha, aina ya maisha unaishi nayo. Yamkini maisha unaishi sio maisha ndoto ambayo ulikuwa unakusudia. Sasa yachukia hayo maisha, lakini pia uwe na uchu na ya kufanikiwa katika future yako. So all these things itaweza kufanikiwa, lakini namba moja kubwa zaidi, mtumainie Mungu zaidi, kwa sababu Mungu ndiye anakupatia uzima na uhai. Anakupatia kila uwezalo kulifanya ni kwa msaada wake yeye. Kwa nasema Mwenyezi Mungu atubariki sana Alliance Morogoro na dunia nzima, lakini pia atubariki Team Falcon, kwa sababu ni timu ambayo inaikuwa kwa spidi sana, ikiongozwa na mimi mwenyewe ambaye ni top leader Morogoro, na nami tutafika mbali sana. Mungu atubariki wote tunatazama hii video. Naomba ichukue hatua sana, hasa wanafunzi wa vyuo vikuu SUA, Jordan, Mazimbu na wengineo, Mzumbe na sehemu yote. Sio wakati wa kupumzika, ni wakati wa kufanya kazi. Tumia akili yako saizi, angaisha sana. Na ndio maana kuna usemi ambao wanasema play now pay later, au pay now play later. Kwa ni kuchagua tu kwenye haya maisha, upumzike leo ukahangaika kesho, ama uhangaike leo ukapumzike kesho. Mungu awabariki nyote wana Morogoro. Bye, asante sana.